Ati mnasemaje? Nimepata soft. Picha ni nzuri sana. Pastor? Yes. Give God the glory. It was a great day and we celebrate it in Jesus' name. Amen. Amen. Toka mzee mmoja aseme kitu. Sema kitu. Can say something on behalf of that we did. We give God all the glory for this doing. He is the rock of our help. Anatoa msaada wetu. Tunashukuru. Thank you. Thank you. Mwadhi? Ni siku kubwa kwetu kama kanisa. Mungu ametutendea makuu. Tunamshukuru sana. Thank you. Thank you. Mchungaji? Yes. God. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ya kuwa siku nzuri na kupana. We give God all the glory. Amen. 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 Charles. Yes. Tukenera ngai muno. Ndio tani mwenye ato leo mudi. Na kutukiria gikiro kingi. As a Dubuini church. We are happy that we now have a place we can call ours. Thank you. Tufungia, mefuka. Tunashukuru Mungu kwa maana amekuwa mwaminifu na mlinzi wetu. Tulipoanza hii tuliona kama ni safari mrefu, lakini Mungu ametembea pamoja nasi. Tumefika tamati hii na kikomo hii, tunamrudishia shukrani, sifa, utukufu na heshima zikarudi kwa jina lake. Amen. Amen. Si tunaweza sema tumemuona Bwana. Tumemuona Bwana. Tumemuona Bwana anapendeza. Hati tumemuona Bwana. Tumemuona Bwana. Tumemuona Bwana anapendeza. Bye bye. May the Lord bless you. Amen. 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 Amen.